Bwana Yesu apewe sifa. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Mungu amekuwa pamoja nasi. Ninataka kubariki George maana amefanya kazi nzuri kwa Mungu. Amen. Bwana naona wengine hapo wanajishika hivi lakini George hapa anatwenda anaenda vizuri. Tia miliki jana yangu. Bwana asifiwe sana. Unajua mwenye anafanya kitu anaongezewa. Na mwenye ambaye afanyi kitu ananyang'anywa hata kile ako nacho kinapewa wale hawana. Bwana mahamu wale wako na nyingi. Bwana asifiwe sana. Endelea kuabudu ukikuja hapa wewe wacha kuangalia watu imba. Imbia Mungu. Wewe una nguvu. Biblia nasema tuandikia vijana maana wako na nguvu na wameshinda shaitani. Bwana asifiwe sana. Sasa nyinyi watoto wetu mna nguvu. Muna uwezo wa kuimbia Mungu na Mungu aonekane. Bwana asifiwe sana. Basi tuweze kujitolea kwa ajili ya Mungu na kufanya kazi mzuri naye Mungu ataonekana. Karibia mwambie mwenzako aliye karibu karibu katika nyumba ya Bwana. Amen. Amen. Basi leo tunafundisha jambo linaitwa character ama tabia. Wapendwa, kile kitu kitafanya mwenye haki apate kufikia jambo lilio lake. Umeanza kurekodi? Yeah. Umerekodi hiyo yote nimeongea? Hapana.